mimi niingia katika bunge kule Ikolomani. Ikolomani was number last kwa masomo Kakamega County mzima. Lakini wakati nilitoka, nilikuwa nimepandisha min grade, walimu niko hapa, to 376. Min grade ya Ikolomani. Nilipata kama tuko na 9 secondary schools, nikajenga zingine mpya, nikatoka kama zifika 23 secondary schools kule Ikolomani. Nikapata primary schools, zilikuwa 38, nikajenga, wakati nilikuwa natoka, zilikuwa zimefika 69 primary schools, na hakuna hata moja ya matope. Nikasata, ino oshi, nikasata. This is the template that I want to bring in the county. Yenye nilitumia kujenga youth polytechnic katika every ward in Ikolomani imejenga. Mimi they are there. Katika each ward in Ikolomani nimejenga 2 health centers ziko. Katika each division nimejenga hospitali moja. Ikolomani North nimejenga Shibuye sub-district hospital. Ikolomani South nimejenga Iguhu district hospital. We are performers, but we don't brag. But I'm not going to give you a power. I'm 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 going to give you a power. Mimi, ndugu yangu wa mluwa, nilikuwa na kuchukua kama wewe mtu mbaya sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nimechukia kitu inaitwa ODM. ODM imefungia watu wetu kwa jela ya mawazo. Up to now, we have a lawyer who thinks kwamba, through ODM, ugwimi ribu jizengwe. It is not possible. Kali mukhali, abeni ya kasa, likono na mnagani, mamui kali na yungu mtumi ya tukumi na tanu, shihivulanga, mungu na kuchelita kule kaya khabiru, wengi ya kinoko. Omulua, you are a good man. Umewachana mamba ya ODM, sasa unatembea na sisi. Let me tell you, President wa Kenya atakuwa wa Jubilee. Governor wa Kakamega atakuwa wa Jubilee. MP wa Lugari atakuwa wa Jubilee. Governor wa Kakamega atakuwa wa Jubilee. Wote hapa Kibaiwa atakuwa wa Jubilee. Wewe chukua namba haraka, Secretary General ndio. Na mimi nitakuunga mkono kwa sababu wewe ndugu yangu, wewe umetuleta hapa sisi ambao sio watu wa ODM, tunakuinua, tutakujenga na wewe ujenge our cause.